Mambo vipi tena mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, na kukaribisha tena katika nafasi hii nyingine ya leo. Nakumbuka mara ya mwisho tuliahidiana kwamba baada ya wiki tungeweza kutoa kipindi hiki tena kwa ajili ya kwenda kuleta zile picha 8 ambazo Darubini yetu James Webb imezipiga kutoka katika eneo la Anga za Mbali, lakini tuliweza kushindwa kutokana na habari za kiafya, kwa sababu tulikuwa tuna mgonjwa ambaye alikuwa anahusika katika kazi moja hapa, tulikuwa tumeshindwa kuendelea, lakini tumerudi sasa, tuko salama na tunaendelea na kuendeleza jahazi ile la kuleta elimu ya sayansi za anga kupitia lugha nyepesi ya Kiswahili hapa kupitia Fahamu Zaidi Online. Nikukaribisha uweze kuungana na mimi katika nafasi hii mwanzo hadi mwisho wa dakika 4 zako ambazo tutaenda kufahamu kuhusiana na picha 8 ambazo zimepigwa na Darubini ya James Webb. Naitwa Ezra Robert ambaye nakuletea sayansi ya anga kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Naomba ungane na mimi kwa kubonyeza subscribe kama ndo mara ya kwanza unajiunga na mimi kutazama video hii, na maneno mekundu chini ya video yanayoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele uweze kuwa pamoja na mimi kuanzia sasa na kuendelea, uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ninapokuwa tuna upload video mpya ambazo zinakuletea elimu ya kufahamu habari za unajibu. Tukikumbuka mwanzo, Darubini hii ya James Webb ilirushwa mwaka jana mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 24. Darubini hii iliweza kurushwa katika anga za mbali kwa ajili ya kwenda kulichunguza anga na kufahamu vitu vingi vilivyopo. Ni matumaini makubwa ya wanasayansi ambao wao waliamini kwamba baada ya kutengeneza darubini yenye uwezo kubwa ya kwanza duniani ambayo ingeenda kuleta majibu ya maswali yao kutoka katika anga za mbali. Ni miezi mitatu sasa tangu darubini hiyo iweze kutumwa katika eneo la Long Road 2 ambapo ndio itakuwa makazi yake ya kuweza kukaa huko. Darubini hii imeweza kukunjua selfie camera, yani kamera yake ya kwanza, ambayo sasa imeweza kupiga picha ya selfie na kutuonyesha picha baadhi ambazo ziko katika maeneo hayo unayotazama. Picha hizo mojawapo ni picha ambazo zilikuwa zinaonyesha nyota ambazo ziko mbali, lakini picha ya pili ilionyesha nyuso za sayari zingine. Picha ya tatu ilionyesha jinsi ambavyo galaxy inavyoonekana, na picha ya 4 ilionyesha muonekano wa mbali kutoka katika sayari zingine na kuleta muonekano tofauti wa kutuonyesha kwa njia ya negative. Kutokana na hizo picha zote, darubini hii imeweza kutoa kamera moja tu ambayo ilipiga selfie na kutuonyesha vitu hivyo, lakini mpaka sasa darubini imefika 87% ya kujikunjua na kujiweka tayari kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Na darubini hii ilipewa matazamio ya kuwa tayari kabisa ni mwezi wa 6, ambapo ndipo itakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kutuletea ufumbuzi wa mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu. Darubini hii hatua ya mwezi huu wa 3 ambayo ilikuwa ni tarehe 8, ilipotiwa kuwa darubini hii imeweza kukunjua chombo ambacho ni maalum kwa ajili ya kuzuia miale ya jua na joto kutoka katika uso wa mbele wa darubini hii. Chombo hicho kimejikunjwa kwa 100% na tayari kimeanza kujua na kusoma dalili za joto ongezeko na joto pungufu katika chombo hicho na kuweza kubalance maisha ya chombo hicho. Tunaendelea kubaki pamoja na sisi, uendelee utapata taarifa kupitia hapa Fahamu Zaidi Online zinazohusiana na habari za sayansi ya anga, elimu ya sayansi, teknolojia pamoja na habari zote kupitia hapa. Nikuombe endelea kubaki pamoja na mimi, tujiunge katika kipindi ambacho kitakuwa kinafuata. Nikuage wakati huu, nikwambie bye bye. Tukutane tena wakati mwingine. Naitwa Ezra Robert.